Leo nilikuwa naongea na mkuu wa mkoa wa Mbeya. Nikamwambia nakupongeza sana kwa kuwatandika wale viboko. Na nikamwambia uliwatandika viboko vichache. Haiwezekani serikali tunatoa mabilioni kwa ajili ya kujenga madarasa na shule. Halafu mtoto anaenda kujichoma. Nikamwambia watoto wao wote fukuza wote. Kwa hiyo form 5 na form 6 wa shule hiyo wote wamefukuzwa. Na bodi imevunjwa. Kwa sababu ile pia ni uzembe wa bodi ya shule hiyo. Ati haki za binadamu. Haki za binadamu watoto wawe na vivuli vya kipumbavu hivi. Ni lazima tufike mahali tuache mambo ya mchezo katika maendeleo. Hizi fedha zimechangiwa na watoto na wazazi maskini. Kwamba watoto wetu wakasome. Unaenda pale na simu ukinyanganywa na simu unachoma jengo. Nidhamu ya namna gani? Hao wa haki za binadamu wakayajenge basi hayo mabweni. Nimesema kurudi hao watoto lazima baba zao walipe. Ili mabweni yale yajengwe. Na wale wengine ambao walihusika kabisa peleka roka pujera. Ndugu zangu, nayasema haya sio kwamba mimi sina huruma. Mimi na upendo mkubwa. Tena mimi nimekuwa mwalimu, ninafahamu. Na ninawaomba wazazi na viongozi. Muache haya mambo ya kusema akipigwa viboko. Nafikiri kama kuna mahali tulikosea, ile sheria ikafanyiwe marekebisho. Wao wanatandikwa viboko.